Mtazamaji, baraza la mawaziri limeidhinisha mswada utakaoongeza mamlaka ya kituo cha taarifa kuhusu fedha FRC. Mswada unaopiga marufuku ulanguzi wa fedha na kukabiliana na ufadhili wa kigaidi wa mwaka 2023 unalenga kukipa kituo hicho mamlaka ya kuweka vikwazo kwa makosa ya mapato kutokana na uhalifu. Na kama anavyoripoti Abdiaziz Hashim, baraza hilo pia liliafikiana kulinda maisha na mali ya Wakenya, huku maandamano yaliyoitishwa na upinzani yakipangiwa kuandaliwa kwa siku tatu kuanzia kesho. Huku mito ya kuwepo kwa majadiliano baina ya serikali na upinzani likizidi kutolewa, baraza la mawaziri likiongozwa na Rais William Ruto limeibuka na baadhi ya mapendekezo yenye lengo la kudhibiti maandamano yaliyopangwa na upinzani katika siku zijazo. Katika mkutano ulioandaliwa Ikulu Nairobi, serikali ya Kenya Kwanza imelipa kipaumbele suala la kulinda maisha ya Wakenya pamoja na mali yao katika juhudi za kukabiliana na tishio linalotokana na maandamano hayo. Katika mkutano huo, baraza hilo la mawaziri liliidhinisha mswada wa kupambana na ulanguzi wa pesa, sheria za kufadhili kukabiliana na ugaidi, marekebisho ya mswada utakayoimarisha uwezo wa mamlaka ya kituo cha taarifa kuhusu fedha. Iwapo utapitishwa na bunge, shirika hilo la kupambana na ulanguzi wa fedha litakuwa na mamlaka ya kufutilia mbali leseni ya taasisi husika. Mswada huo una uwezo wa kutoa taarifa za ukweli kuhusu fedha mipakani pamoja na kuambatana na viwango vya jopo kazi la kifedha. Baraza la mawaziri pia liliidhinisha mpango wa upanzi na utunzaji wa miti katika taasisi za elimu nchini. Zaidi ya hayo, baraza hilo liliidhinisha mswada wa mabadiliko ya tabia nchi, ishara ya kujitolea kwa serikali ya Kenya katika kustawisha kushiriki kwa katika masoko ya kaboni. Abdiaziz Hashim, Darubini.